Bwana Holiday. Karibu. Sasa nimefika. Hata nipo umefika. Mazi nimekungoja. Nimetoka mbele. Jana nilikuwa najaribu kukukall na hata sikupati. Simango pia ilikuwa mteja. Nilikuwa nimeacha kwa chaja kwa sister yangu. Ah, ni sawa, ni sawa. Otherwise. Niko poa. Karibu, by the way unaweza pumzika hapo. Hata nikiangalia vitu zingine. Mimi ndio nimechoka chaja. 2 hours later. Ni sawa, hata nimefurahi kukuona. Kuna hata mafuta mengine nilikuwa nimekubalia hapa. Sijika utaipenda. Naitha mbe? Niko na lipstick yangu? Hiyo ni ile nilikuwa nimekubalia. Ukumbuki nilikwambia naenda kukubalia lipstick. Ni venyewe, sasa nilipata. Huyu mtu alikuwa ameshaitumia kidogo. Hata ninafaa kuirudisha. Bebu, unanibaia lipstick imetumika. Si sasa tunaweza irudisha. Hiyo unaweza rudisha tu. Alafu tutairudisha huko huko. Naweza tu nimeona kitu kingine hapa. Hebu na hii. Unaona hiyo? Sasa unaona hii? Hii ni ile si ulikuwa na unapendaga color red, si ndio? Are you cheating on me? No, this is color red. No, this is not color red. This is not even my type. Baby, hii ni ile bra yenye ulikuwa umesahau. Hiyo si bra yangu. Hii bra ulikuwa. Hii si bra yangu wala hii si bra yangu. Unaona? First lipstick and then bra. Sasa unaona hii lipstick ilikuwa imetumika tu kidogo but nilikuwa nafaa kurudisha. Kwanza hata nimekunusa unanuka perfume ya ni mafuta, ni mafuta. Lipstick mafuta nimeijua vizuri ni hii mafuta mimi. Kwani ushaitumianga? Hii mafuta sasa unasikia? Hapana, hapana. Unachukua kidogo unini. Mimi hapana, mimi hapana. Sinasikia sasa tunanukia. Mimi hapana. Beba sana. Mimi hapana, mimi hapana. Easy. Lipstick. Hii na hii. And then bra. Hii ni ile yako ilikuwa imezeeka. Bebe sikuzi. Mbona mzongo siko huku? Hujui sikuzi ile. Hapana, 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 hapana. Hii. Lipstick. At least ningekuwa lipstick ningekubali kwa sababu zingine zinanunuliwa ngozi zikitumika. Sasa unaona hii. Bra. I can't take this anymore. I can't. Siwezi. Bebe siwezi. But unaweza vaa tu. Si ndio maana niliweka pale ukiamka utaiona pale. Bebe really? Yes. Si unaona hata hii zina match, zina red na hii ni red pia. Gani? Gani? Unajua unapendwa.